Watu wengi tunahitaji mafanikio. Tunaposema mafanikio, tunazungumzia pesa. Je, tunapataje mbinu ya mafanikio? Karibu katika chaneli hii. Utapata mbinu za kupata pesa. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe kwenye chaneli hii, like video na usiache kucomment. Karibu sana katika hii website ambayo inaitwa Afriq Arbritrage System. Hii ni website ambayo utaweza kumake money online. Na hapa nimeweza kuingia katika system hii ya Arbritrage na wameniambia hii disclaimer ni vitu gani ambavyo napaswa kuzingatia. Kwa hiyo kama nitahitaji kujiunga na YouTube nitajiunga, lakini pia YouTube channel yao ni hii hapa kama jinsi unavyoiona. Hii ni YouTube yao ambayo hadi kwa sasa hivi wana subscriber ndo hao 18,000, video ndo hizo. Utaweza kuona hapa imeanza muda mrefu ya Arbritrage toka ianze ama toka ufungue channel. Ina takriban miezi 10. Arbritrage ni nini? Arbritrage huu ni mfumo maalum ambao ni unatumika kuweza kununua coin, kununua coin na kuuza. Kwa hiyo hii ni website ya investment, ni njia ambayo utaweza kuinvestment crypto. Kwa hiyo kama unahitaji kuangalia maelezo zaidi, basi utaweza kuclick hapo white paper. Kama unahitaji ku get started, click get started. Sasa hii Arbritrage umeonyesha hapo ni jinsi gani utaweza ku make money ama kupata pesa. Kwa hiyo wanasema invest ya utaweza kupata pesa kwenye platform hii kwa njia ambayo ni ya uaminifu, lakini pia wana trade operation. Hii inaenda ni automatic trade, yani inafanya mauzo yenyewe. Yani wewe ukishaweka kile kiasi cha fedha, basi moja kwa moja kinafanya mauzo. Kwa hiyo zitaweza kuuza hizi digital currency, hizo cryptocurrency. Na ndo hapa wakasema for example kwamba IAS utaweza kubai ama wanaweza kununua hizi dola 1,000 baadaye ukapata 1,050. Yani wakachukua hizi dola 1,000 alafu akarudishia dola 1,050. Kwa hiyo wakishafanya uuzaji ama ubadilishaji wa hizi cryptocurrency, kwa hiyo wanachukua chao, lakini pia wewe wanakupa hizo 1,050. Kwa hiyo hivyo ndivyo utaweza kumake money katika sehemu hii. Na hapa utaweza kuona mambo mbalimbali. Hapa unaweza sema tu utaweza kuuza na kuweza kuwa bosi siyo nini. Na hapo kama unahitaji ku start nao, lakini pia kama unahitaji ku join to group utaweza ku join na kuweza kunanilio. Lakini pia jinsi gani unahitajika kufanya ili mradi kuweza ku withdraw hapa, ku withdraw hapa ni ndani ya 24 hours utaweza ku withdraw hicho kiasi. Lakini pia utaweza ku withdraw ndani ya dakika 20, yani kila baada ya dakika 20 unaweza ukananiliu ndani ya dakika 20 withdraw. Lakini pia hapa wanasema limit kwa siku ni dola 10,000 ku withdraw kwa mtu ambaye ameinvest, yani kwa yule investor. Na hapa wanasema fee ni dola 1 ambayo inatumika kwenye kucharge ambayo ni fee. Na hapa minimum ambayo ni kwa masaa 24 takriban ni dola 20 dola 20 akaunti ya. Lakini pia hii wanasema kwamba takriban ni watu ama milioni 3.5 zina withdraw ama wana withdraw ndani ya dakika moja. Anyway, tuende tukaangalie jinsi gani tunaweza kujiunga. Kwa hapa kwa haraka haraka tumeweza kuelewa ni jinsi gani unaweza ku make money. Kwa hiyo moja kwa moja tutaenda ku click sehemu ya get started. Kama unavyoona hivi Arbritrage inahusika na IA kuweza kurejista. Sasa hapa unatakiwa tu kuweka name yako, hapa unatakiwa kuweka phone number lakini hapa unatakiwa kuweka country code. Hapa country code, hapa unatakiwa kuweka email, hapa unatakiwa kuweka password, hapa unatakiwa ku confirm password. Baada hapo basi utaweza ku create account yako, unaona. Na sehemu ya country code kwa mfano kwa wale watu wanaishi Tanzania uta click hapa. Ukisha click hapa utaweza kuitafuta tu 200. Hii ni 255 255 ni haraka tu 300 255 ni hii hapa 255. Kwa phone number utajaza hapa. Kwa hiyo baada muda mfupi ataniambia ni click hii email ni verify. Kwa hiyo amenitumia hapa email, kwa hiyo nita click verify email.
Katika system ya kuweza kuinvesti mtandaoni una asilimia 60 ama naweza kusema au 50-50 za kufanikiwa au kufeli. Kwa hiyo huwa napenda sana kuwapa tahadhari kwa wale watu ambao wanatumia hizi website ama wanataka kutumia waweze kulifahamu hilo. Kusudi watapoanza kutumia wasiingie moja kwa moja. Kwa hiyo waanze mdogo mdogo, kuingia mdogo mdogo kiona inanufaisha. Mwisho siku ndo unanilinwa. Pia utaweza kufanya utafiti wako mwenyewe. Kwa hiyo hii ndo dashboard yangu ya hii website ya IIS. Kwa hiyo hapo utaweza kuona dashboard, lakini pia hapo utaweza kuona investment. Kuna sehemu ya invest, lakini kuna investing innings, principal return, invest history. So tunaweza tukaingia sehemu ya invest. Okay. Tukiingia katika sehemu ya invest, kuna hii ambayo mini invest ni USDT 20, hadi maximum invest ni hiyo ambayo unapata 0.35 per week. Kwa hiyo baada ya wiki moja ndo unapata 0.35. Yaani ni kiasi kidogo sana, 0.35. Kwa hiyo hapo tuweza tukuweka kiasi chochote kile ambacho wewe unahitaji kukiweka. Iwe $10, $20, $100, $200, vyovyote. Lakini asilimia 20, ngoja nikakupigia mahesabu tuweze kuona asilimia 35, uweze kuona sawa sana shingapi. Yes, tumeweza kumuuliza huyu mwamba hapa, ametujibu hapa. Mahesabu yake ndio hivyo amekamilisha. Lakini jibu ndio hilo hapo. Ni 0.7. 0.7 sawa sana 100. 0.190 ngapi? 0.07 dola. Ya, sawa sana kitanzania ni hii hapo. Kwa hiyo unapata shilingi 170 kwa dola 200 kwa dola 20. Kwa hiyo ukifanya dola 200 unapata 1700. Sasa ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie turudi kunyuma. Kwa hiyo hapa kila baada ya wiki ndio utapokea kiasi hicho. 170 ukifanya mara 10 ni 1700. Ukifanya dola 2000 dola 2000 nadhani tutakuwa tunapata 10,017. Lakini sasa pia utaweza kumake money kupitia njia hii. Yaani ili mradi uweze kufanikiwa unatakiwa kuingia sehemu na hii kila baada ya wiki. Kwa hiyo mara nyingi sana investment ambazo ziko vizuri au upate faida nyingi. Utaweza kuona hapo faida yake ni ndogo sana. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo inaitwa referral. Referral ni hii hapa. Ambapo hapa kuna sehemu ambako kuna referral innings, lakini kuna referral list. So hapa tutakliki tu sehemu ya referral list. No referral in, kwa sababu hakuna mtu yote amejiunga. Sasa utaweza kumake money katika sehemu hii ya watu wakishaweza kujiunga wakainvest, utaweza kupata commission. Utaweza kupata commission nyingi sana. Utaweza kupata commission. Kwa hiyo tuingie kwenye sehemu withdraw. Referral. Tuandike referral innings. Kwa hiyo sehemu hii utaweza kumake money watu wakiweza kuinvest. Kwa kama una watu wengi na timu nyingi unaweza kujikuta kwa siku unatengeneza kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunaweza kuona hakuna referral yote ambayo imeingia kwa sababu sina mtu ambaye ameingia. Na sehemu ya referral nadhani inapatikana kuchukua copy link nadhani inapatikana kwenye profile. Lakini jinsi ya kudeposit ni hapa ambapo unatakiwa tu kuclick deposit. Baada hapo utaclick tu deposit ambapo ni hapa. Unaona? Ukisha click deposit uta select wallet. Utachagua wallet ambayo unaitumia. Kwa hiyo nita click hapo. Ni Tether mini ndio hiyo. Hapa nitaandika amount. For example labda dola 20. Baada hapo nita click continue ama confirm. Umeona? Nikisha click confirm natakiwa tu nishuke huko chini nita click hapa ku copy address. Click here. Umeona? Utakopi tu hii address. Kisha copy address hiyo utakwambia hapo charge ni 0.65. Okay.
send yani jumla kuni USDT 1.15. Kwa hiyo nitaenda katika wallet ambayo ninaitumia. Mimi natumia Trust Wallet. Ukishafika katika wallet yako, labda mimi natumia Tether, kwa hiyo utaklik sehemu ya kusend. Lazima uwepo na amount, na amount unaweka kwa wakala, namba za wakala mimi ninazo. Kiasi chochote unachokihitaji. Nakupa namba na kuwekea, yuko vizuri, ana shida yoyote, mwaminifu, ni kampuni pia. Kwa hiyo utapaste address, hapo utaandika tu amount labda USDT 20. Baada hapo ukaklik continue, na ukaklik hapa continue. So utamaliza kuconfirm na kudhibitisha hapo. Kama utataka charge TRX, weka TRX uwe nazo. Shika TRX basi utarudi kiasi kitakuwa kimeingia. Lakini jinsi ya kudeposit basi unatakiwa withdraw ni hapa. Jinsi ya withdraw, withdraw utaklik sehemu ya withdraw hapa. Unaona? Withdraw. Kisha klik sehemu ya withdraw. Kwa hiyo uta select wallet, hapo utaandika amount. Kwa hiyo wallet tuta click hapo. Ni USDT. USDT charge ya pre, yani hapa minimum charges USDT 2. Kwa hiyo hakikisha una kiasi kikubwa ndio unatoa. Kwa hiyo utaandika amount labda dola 1000. Umeona? Uta click withdraw. Labda kwa sababu usijafanya invest, wanaweza wakaniambia sina amount yoyote. Kwa hiyo utaweza kuona your address field kwa sababu lakini hapa wananiambia okay, nimeweza kuona hapa wananiambia click here. Ja okay, ni click hapa niweze kuweka hiyo address. Kwa hiyo unatakiwa tu kuclick hapo kuweka hiyo address. Mezani hapa tumeweza kuona referral link. Referral link nitakopi hapo hapo chini, hapo ndo kwa hiyo address. Kwa hiyo address. Kwa hiyo hapa natakiwa niweke address. Ngone, niweke hiyo address yangu, kwa hiyo nitaklik hapo. Hakikisha kabla kuingia hapo unapata kwanza address. Address yenyewe inapatikana huko huko kwenye wallet. Sasa hivi una click wallet ya kureceive. Address wallet. Baada hapo utakopi hii hapa address, kwa utarudi katika ile site. Umeona eh? Ukishafika hapo utapaste ukishafika hapo utapaste address yako. Ambayo ni hii hapo. Kwa hiyo utaklik update profile. Umeona? Kwa hiyo utaweza kuona profile update. Kwa hiyo utarudi tena tangia sehemu ya withdraw ambapo ni hapa. Tema withdraw wallet ni hiyo. Kwa hiyo hapo utachagua tu wallet hapa amount labda dola 1000, then utaklik withdraw. Kwa hiyo kama kiasi kipo, ina maana baada muda mfupi kitaingia katika wallet yako. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza ku make money katika hii website ya Africa Arbritrage system. Nadhani nimekuonyesha hapo dashboard husika, invest, deposit, referral, withdraw, profile. Na nimekuonyesha how to make money on this site. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza money, na utaweza kuona hapo commission ni 0.7 kwa naniliu kwa USDT 20. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza ku make money. Make sure tu una subscribe, una like, una comment. Link nitakuwekea hapo chini ya video. Uamuzi ni wako. Hii nimekuja kufanyia review lolote talotokea, ongea na customer care. Mimi sio customer care. Kwa hiyo nimekupa tahadhari kabla ya kujiunga uweze kuifahamu zaidi, na pia hii kumbuka ni investment. Kwa hiyo unahitaji kuwa makini na usiwekeze kiasi ambacho kitakuwa riski kwako, kwamba kikipotea basi unaathirika kiuchumi. Sihitaji ufanye hivyo. Kwa hiyo nadhani umejionea mwenyewe hapo jinsi ilivyo. Kama jeni ya kweli, nadhani utakuwa umejionea na nimekuonyesha ile channel yao ambayo tumetoka kuiona hapa mwanzo, ni hii hapa. Unaona? Kwa hiyo wewe tu na uamuzi wako, ama wewe tu na roho yako ya kuweza kuitumia ama kuachana nayo. Thank you so much.